hiyo hapo kitu cheupe kinachoonekana hapo katikati ni gari imetumbukia maeneo ya Coco Beach. Huyo dereva kidogo gari kamshinda, na wewe labda breki zilifeli wakati kabla hajaipaki maeneo ya Coco Beach, gari ikapitiliza ikatumbukia baharini. Watu wako humo ndani, mmoja ameokolewa muda si mrefu, amepelekwa mochari, ameshafariki, lakini bado kuna watu wengine humo ndani, idadi haijulikana.